jiji la Arusha na madiwani wote, Mheshimiwa Spika, wa jiji la Arusha wako humu ndani kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kufikia kwangu hapa leo, wapo watu ambao Mwenyezi Mungu kwa kusudi lake aliwatumia katika namna moja au namna nyingine. Nitamani wangelikuwepo wakaona kazi walioifanya, lakini ruhusu tu kwa upendo mkubwa na kwa kuheshimu nitambue sana mchango wa hayati Samuel John Sita, aliyekuwa mbunge wa Urambo na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano la 9, aliyefanya kazi kubwa ya kunilea, kunifundisha na kunifundisha kazi kubwa ya uongozi. Lakini ruhusu pia nitambue mchango wa hayati Reginald Mengi, baba wa wengi, aliyetoa mchango mkubwa katika maisha yangu, ikiwa ni pamoja na kulipa ada wakati nasoma chuo kikuu. Lakini naomba nitambue pia mchango wa marehemu Bernard Membe, aliyekuwa mbunge wa Mtama na waziri wa mambo ya nje, ambaye yeye naye pia ni miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa ya kunilea na kunifundisha kazi ya uongozi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, leo tunaye kaka yangu Mambalaswa akishirikiana na Dr. Harrison Mwakembe, ambao walifanya kazi kubwa ya kuwa makaka wa kunilea na kunifikisha hapa leo nilipofika. Matokeo haya tunayoona, Mheshimiwa Spika, ya kazi nilizozifanya katika nafasi mbalimbali nilizopewa ni michango yao isiyosahaulika ndani ya moyo wangu na maisha yangu. Mheshimiwa Spika, hotuba yangu leo itakuwa ni rahisi sana kutokana na matokeo ya jana. Wakati najiandaa kuja hapo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alinipigia simu akaniomba nisionyeshe furaha yangu kutokana na matokeo ya jana. Nami nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, matokeo ya jana sitaonyesha furaha yangu, lakini niruhusu nionyeshe furaha yangu ya matokeo ya Kombe la Muungano. Na kwa kuwa matokeo ya Kombe la Muungano yalimpa wakati mgumu Mheshimiwa Waziri Mkuu kulazimika kueleza uvumilivu ambao Simba wameendelea kuonyesha, basi nimhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu nitasimamia vilabu vyote na kuhakikisha kwamba vinaleta ushindani sahihi na kuleta matokeo chanya ya kukuza mpira wetu wa miguu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, utambuzi wa wizara yetu katika mchango chanya uliotolewa na vilabu hivi viwili hauwezi kuepukika. Simba na Yanga wamekuwa nguzo wa mchezo wa mpira wa Tanzania, na tunawaombea kila laheri katika uimarishaji wa uongozi wao ili waendelee kuwa mwalimu na kuleta fursa nyingi zaidi kwa timu zetu za ndani. Mheshimiwa Spika, nishukuru familia yangu, hususan mke wangu kipenzi Maria Felix Masenge na watoto wangu wote, akiwepo Kigan Paul Makonda, Kenze Paul Makonda na Kezi Paul Makonda, ambao leo mke wangu ameniambia hata kuja kwenye bunge atabaki kuinua jina la Bwana ili kazi hii ifanywe kwa utukufu mkubwa. Lakini pia nao watoto ambao ninawalea, akiwepo Tina na wengine ambao wako pale nyumbani wanaoendelea kuomba kuhakikisha kwamba baba yao anaifanya kazi iliyokamilika. Ninafahamu ya kwamba mchango wa wadada hawa, tena wadada wa kazi ambao wananipa chakula, lakini wako kwenye mfungo kumwombea baba yao wakiongozwa na dada yao Ela, ili niifanye kazi ya utukufu wa Mungu katika mimbari hii. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi, naibu spika, wenye viti wa bunge na waheshimiwa wa bunge na wananchi wote kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niruhusu sasa hitimisho. Mwaka 2026/27 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1,058,000. Aidha, kwa upande wa taasisi 12 zilizo chini ya wizara ya, kiasi kinachotarajiwa kukusanywa ni shilingi bilioni 40,898,000 na 692,000. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2026/27, naomba bunge lako tukufu lilizie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2026/27 yenye jumla ya shilingi bilioni 525,327,857. Kati ya bajeti hiyo shilingi bilioni 39 na milioni 71,597,000 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 28 na milioni 65,472,000 ni matumizi mengineyo, na miradi ya maendeleo shilingi bilioni 458 milioni 190,778,000. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Makonda, hoja imeungwa mkono. Sasa waheshimiwa Bunge, kura zimepigwa, matokeo tayari. Namkaribisha msimamizi mkuu wa uchaguzi.